hali imekuwa ngumu sana, na kwa sababu ya mipango ya kiserikali ambayo haieleweki. And therefore ni lazima watu wanasikia uchungu mkubwa kwa sababu hali imekuwa ngumu. And I give you an example. Sisi kama Waislamu kuna kitu inaitwa Zakatul Fitr. Zakatul Fitr last year and the year before, a few years ago, ulikuwa unalipa takriban 300-400. This year it is 700 per person. Na hiyo inakuwa pegged on bei ya chakula. So obviously maisha ni magumu na lazima mambo yafanyike ili maisha yabadilike. Nimeulizwa pale nyuma, mbona hatukuoni na Raila Odinga kwa the protests? And I want to tell you something. I subscribe fully to the ideology of Raila Amolo Odinga. It must be known. Mimi ni Raila, na Raila ni mimi. It is only for health reasons. I've been away kwa sababu ya kiafya. Even as we speak, mimi niko katika recovering. I want to assure you, nikijisikia niko vizuri, kiafya, kikamilifu, Raila atakuwa nyuma yangu kwa maandamano. Mimi nitakuwa mbele alafu yeye ndio nyuma. It must be known. So watu ambao wanaota otherwise, ati sijui watu wamestaafu, si watu wamefanya nini, mimi ni ODM na ODM ni mimi. Mimi ni Raila na Raila ni mimi. Watu wajue hiyo tu. Na tutakutana hapa mashinani. Wanasemaga nini? Tutakanyangana hapa hapa. Mungu awabariki, asanteni. Mia filmia. Hata huku kwetu hajafanyika, lakini safari Mungu atupe nguvu tu. Yatafanyika mbaya sana. Wajua hiyo. First of all, kutakia tu ndugu zangu Waislamu na wasokuwa Waislamu Eid muafaka ama Eid njema. Tumemaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambaye ni mwezi wa mawaidha mengi, hasusan katika kuunganisha watu, kusameheana, kubebana na kuombeana Mwenyezi Mungu. Yeah.